أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلق أعداهم أما بعد ندوغ زنغوني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تنمشكور الله سبحانه وتعالى وكتجعلية توفيق Yani kwa kunijaalia mimi na wenzangu taufiki ya kuweza kuwafikishieni ilmu na nyie kwa kuwajaalieni fursa ya kupata kusikia ilmu. Kwa hiyo taufiki hiyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sisi sote kwa pamoja. Alhamdulillah Rabbil Alamin, tumesikia mafunzo mengi na bila shaka yametufaidisha. Hakuna kitu ambacho unasikia kina hasara, yote yana faida. Kama ulikuwa unajua kitu labda umezidisha, kama ulikuwa hujui umepata kujua. Kwa hiyo alhamdulillah, bila shaka tunaendelea vizuri. Na kuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Masumilizi ya mitume, hadithi visa vya mitume, kuna mambo madogo madogo, haya na yale, mengi sana. Hata mimi mara nyingine nashindwa kufikiria nichague nini. Lakini alhamdulillah na inshallah tutaendelea, chochote kile kitakachokuja mbele yenu kitakuwa na manufaa. Sasa ndugu zanguni, tunaomba na maoni yenu mnaposikiliza, nyinyi mnasemaje? Yatasaidia na sisi kuweza kupanga vizuri zaidi. Sasa ninaanza mazungumzo juu ya dalili za kiyama. Dalili za kiyama na kudhihiri kwa Imam Muhammad Mahdi sahibu zaman ajalallahu ta'ala faraja. Ndugu zangu, ni tutachambua zaidi mbeleni. Dalili hizi za kiyama na kudhihiri kwa Imam Mahdi alayhi salam tumejaribu kugawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ubashiri wa kawaida. Sehemu ya pili ni ubashiri maalum. Na sehemu ya tatu itakuwa ni ubashiri wa lazima na kadhalika. Sasa leo ninajaribu kuongelea kidogo kuhusu ubashiri wa kawaida. Ndugu zanguni, kuna riwaya inapatikana kutoka kwa Abdullah ibn Abbas rahmatullahi alayhi, amesema kuwa baada ya kumaliza hajj ya mwisho, hajjul wida, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohiji ile hija ya mwisho mwaka wa 10 hijiria, Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alisimama mbele ya mlango wa Al-Kaaba tukufu huko Makka akiwa ameshikilia komeo ya mlango, na akawauliza masahaba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
akawauliza masahaba, je, nikuambieni dalili za kiyama? Mtume anauliza. Bwana Salman Farsi rahmatullahi alayhi aliyekuwa karibu naye akasema, naam ya Rasulullah, ndio ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akasema, hakika miongoni mwa dalili za saa ni kama ifuatavyo. Nimejaribu kuandika namba moja, mbili, tatu, lakini nikianza kusema namba moja, namba 20 itakuwa kidogo kazi. Mimi nitaanza kutoa ubashiri tu. Kwa hiyo ukiona ninabadilisha pumzi, ujue ni habari mpya. Kwanza, watu watapuuza sala. Watu watapuuza sala. Nitakuwa naongelea pia kidogo, nitakuwa najaribu kusherehesha kidogo ili tuweze kuelewa na kufaidika zaidi na habari hizi. Watu watapuuza sala. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Ndugu zangu, tunaona sasa hivi zama zetu hizi, watu hawana wakati, wako busy, wako kwenye mbio. Na hata watu sio na kazi kama hizo mbio, watu wanapuuza sala. Sala imekuwa ni kitu moja hafifu. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, watafuata matamanio yao wenyewe. Watu watafuata matamanio yao, watakuwa watumwa wao wenyewe. Namba tatu, wataelekeza kujipendelea wao wenyewe, watawaheshimu matajiri. Ndugu zangu, tunaona watu watapenda kujipenda, kujifaharisha, na watawaheshimu sana matajiri. Yani automatically inamaanisha watawadharau masikini. Kwa hiyo ukiwa tajiri utaheshimika sana. Namba nne, watu watauza dini yao kwa manufaa ya dunia. Tunayaona. Tunayaona ndugu zangu. Leo dini haina umuhimu wowote. Watu wanaangalia manufaa ya kidunia tu. Manufaa ambayo yatakwisha. Yatakwisha, hayatabaki. Lakini dini na imani yako itabaki mpaka siku ya kiyama. Itakusaidia hata kaburini. Mali ya dunia itaishia mwishoni tu kabla ya kuzikwa. Utakachozikwa nacho ni sanda. Hata wakikujengea kaburi la marumaru halitakusaidia huko. Utaoza, funza ni wale wale wadudu watakaokula. Namba tano, wakati huo roho na moyo wa muumini utayeyuka kwa huzuni. Atakapokuwa anaona huyu muumini, atakapokuwa anaona kweli leo dini imeuzwa badala ya dunia. Atakuwa anahuzunika kama kwamba chumvi ukiweka kwenye maji inavyoyayuka chumvi kwenye maji. Ndio hao watakuwa nasikitika, nyoyo zao zinaumia. Kwa sababu mambo ya haramu yanavyofanywa fanyika wazi,
yeye maskini atakuwa hana uwezo wa kuyabadili. Salman rahmatullahi alayhi akaendelea kusema, ya Rasulullah, kweli haya yatatokea? Manake pakata leo wewe mtu akikwambia hivi na unaweza kweli yatatokea hivi? Basi na yeye akawa anashtuka pale, alikuwa karibu na mtume wale, sema ya Rasulullah, kweli haya yatatokea? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamjibu, ndiyo, na apa kwa alionayo roho yangu mkononi mwake. Yani anaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo roho, nyoyo zetu ziko mikononi mwake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea kusema, ya Salman, ewe Salman, namba sita, wakati huo watawala watakuwa wadhalimu. Watawala watakuwa wadhalimu. Leo duniani tunaona watawala, ndugu zangu, ni tunasikia kila nchi, kila mahala, iwe kijiji, iwe mji, iwe mkoa, iwe nchi, iwe dunia, watawala ni madhalimu. Waona dhulma zilivyo, zinao wanazofanyiwa watu. Mawaziri watakuwa waasi, yani viongozi wakubwa watakuwa waasi. Atakuwa chini ya kiongozi lakini roho yake iko vingine. Nyoyo zao hazitakuwa pamoja na kiongozi wao. Namba nane, na wadhamini. Wadhamini, wadhamini ni nani? Sio wale wadhamini wa disco na wadhamini wa muziki, sio wao. Wadhamini wale waliopewa amana na kuaminiwa, watafanya hiana. Mtu yote atakayeaminiwa amepewa dhamana ya kitu fulani, atafanya hiana ndani yake. Ndugu zanguni, tunasikia usiku na mchana katika redio, katika television, katika magazeti, yanatokea hayo. Kwa lugha nyingine tunasema uhujumu, ubadhirifu na kadhalika. Namba tisa, kwa hakika wakati huo maovu yatakuwa mema na mema yatakuwa maovu. Ndugu zanguni, leo hatuyaoni hayo. Leo mema ndio yanasemwa ni maovu, maovu ndio mema. Siku hizi wewe fanya mambo ya madhambi, cheza disco, kunywa pombe, wewe ni mtu mwema mzuri, utaheshimika sana. Ole wetu. Namba kumi, wale wafanyao hiana wataaminiwa, na waaminifu watafikiriwa kuwa si waaminifu, na mwongo atasadikiwa, na msema kweli atahesabiwa mwongo. Ndugu zanguni, kuna la kusema zaidi? Yule mtu anayefanya ubadhirifu, mtu ambaye ameshutumiwa, ameiba, amehujumu, tunasikia anatolewa hapa, anahamishwa pengine, na wanaheshimiwa, wana daraja kubwa mbele ya watu. Na ndugu zanguni, na wale watu waliokuwa waaminifu hawaaminiwi. Na mtu akiwa mwongo ndio anakubaliwa, wanasema amesema ukweli. Nilisikia zamani bado nikiwa mtoto, kuna mahali fulani wanasema uongo wako ndio ukweli wa dash dash dash. Kwa hiyo unaona, ndugu zanguni, uongo unakuwa ni kama halali.
Ole wetu. Msema kweli ndio atasema wewe ni muongo. Namba 11, wakati huo kutakuwapo na utawala wa wanawake. Ndugu zanguni, leo duniani tunaona wanawake wanatawala. Ni viongozi wakubwa. Wawe raisi, wawe katibu, wawe mwenyekiti, wawe nani, katika uongozi mkubwa watakuwepo wanawake. Tunayaona. Hajasema mabaya. Hizi ni dalili za kiyama, ndugu zanguni. Usifikiria ukasikia hili unasema mtume sallallahu alaihi wasallam amepinga. Kila kitu kina nafasi yake. Hapa tunazungumzia dalili za siku ya kiyama, na hivyo ndizo dalili za kudhihiri Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu. Yeye kabla ya kudhihiri mambo haya yatatokea. Masuria watashauriwa. Na watoto watakaa juu ya mimba. Ndugu zanguni, mimba sio kiti cha kila mtu. Mimba ni kwa ajili ya kufanya tablighi. Na watoto watakaa juu ya mimba, kwenye TV, kwenye magazeti, vitabu, picha mbalimbali tunaona. Hata mtoto wa miaka 10 anasoma Qur'an vizuri sana, amekaa juu ya mimba. Mtoto wa miaka 8 anasoma Qur'an vizuri sana, amehifz Qur'an, amekaa juu ya mimba anasoma Qur'an. Mtume hajasema ubaya. Usema huyu mtoto anasoma Qur'an amekaa juu ya mimba, hapana, Mtume amelaani. Astaghfirullah. Sijasema wala yeye hakusema. Hizi ni dalili tu za kiyama. Utaona kabla ya kiyama na kudhihiri kwa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu, mambo haya yatatokea. Wewe ukiona mambo haya yameanza kutokea, ujue sasa tumefika katika zama za kiyama. Mfano, dalili ya mvua ni mawingu. Wewe ukiona mawingu, unajua sasa mvua itanyesha. Kutakuwepo na mvua. Kwa hiyo hizi ni dalili tu, mtu asichukue maana vingine. Namba 14. Udanganyifu utahesabiwa kuwa ni uwerevu. Yaani mtu akighushi, mtu akifanya mambo ya udanganyifu, watasema huyu bwana kweli ana akili. Mtu hodari sana huyu. Ndo dunia hii, ndugu zanguni. Namba 15, zaka itakuwa ni kama kutozwa faini. Yaani wewe unaambiwa kutoa zaka, imezungumziwa. Wakati gani zaka inapokuwa juu yako utoe? Watu wasema kutoa zaka ni kama faini. Na mateka wa vita, yani mali inayopatikana katika vita, mali ya umma, tunasema kwa lugha nyingine mali ya umma, yatakuwa kama ni mali ya mtu binafsi. Mali ya umma itakuwa kama mali ya mtu binafsi. Mtu atakuwa mjeuri kwa wazazi wake, na atakuwa mwema mzuri sana kwa marafiki zake. Ndugu zanguni, leo katika dunia hii tunasikia mengi sana. Mtoto anavyokwenda kinyume na wazazi wake,
Watoto wengine wanawaua hata wazazi wao. Watoto wengine wanawatupa wazazi wao. Wakati mzazi amemzaa mtoto ili amsaidie maishani. Na badala yake tunaona tofauti. Haya yote tunayoona kwenye TV, vitabu, magazeti tunasoma kila siku. Mateso wanayopata wazazi hata wakiwa wazee. Na papo hapo mtoto huyo huyo anakuwa mtoto mzuri sana, rafiki mzuri sana kwa wenzake. Na haya ni laana tupu. Ndugu zangu, ni Bwana Salman Farsi rahmatullahi alayhi akasema, ya Rasulullah, haya yatatokea? Manake mtu unashtuka, zama hizo mambo haya bana yalikuwa hayapo. Kwa hiyo sema kweli, yatakuja kutokea haya? Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa sallam akamjibu, ndiyo, na apa kwa aliyenayo roho yangu mikononi mwake. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wa sallam kusema, ya Salman, namba 17, wakati huo mwanamke atakuwa mshiriki wa mume wake katika biashara. Ndugu zanguni, jambo hili leo limejificha, liko wazi. Leo mwanamume anakuwa na biashara yake, mke wake ni mshiriki mkubwa ndani yake, wanafanya biashara pamoja, na hata mwanamke anaendesha biashara mume wake. Aya, mwanamke anakwenda kukopa hela kwenye SACCOS kwa ajili ya kuingiza kwenye biashara ya mume wake, ya familia yao. Kwa haya mambo sasa hivi ni kweli yameshadhihirika. Namba 18, na mvua itakuwa moto sana. Maji ya mvua yatakayoponyesha mvua, maji yatakuwa moto sana. Labda haya kidogo bado haijatokea, lakini nayo yatatokea. Tunasikiliza bado katika habari mbalimbali mambo ya ozone. Kwa hiyo mambo hayo yako njiani. Namba 19, na watu wema watabaki katika huzuni. Watu wema, watu wazuri, watabaki na huzuni tu kila siku. Na masikini hawataheshimiwa. Wale walio masikini hawataheshimiwa. Na masoko yatakaribiana. Masoko yatakaribiana. Namba 20, tena huyu atasema, yani masoko yatakaribiana, na mtu wa soko hili atasema, bana, vipi, bana, mimi sikuuza chochote. Na yule mwenzake wa soko la pili na biashara nyingine alionayo, au mwenye duka mwingine atasema, bana, mimi sikupata faida yoyote. Kwa hivyo utakuta kila mtu anamlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu utamkuta hasemi, bana, mimi alhamdulillah nimefanya leo biashara nzuri sana. Kila mtu utamwona analalamika, mimi sikufanya biashara wakati amefanya biashara nyingi. Mwingine atasema, nifanya biashara lakini hamna faida, sikupata chochote. Ndio haya yatakuwa mazungumzo. Fanya biashara moja na mfanya biashara mwingine watakapokuwa wanazungumza. Ya Salman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea, tena itatokea iwapo watu watawazungumzia watawala wao, watauawa. Watu wakimzungumzia mfalme wao, rais wao, kiongozi wao, basi dawa ni moja, watauawa.
Na ikiwa watanyamaza kimya, basi watanyang'anywa mali yao, heshima zao, na damu itakuwa inamwagwa kila siku. Na hivyo mioyo yao itajaa kwa hofu. Wataogopa. Watakuwa waoga. Kila mtu ataogopa, nikisema mimi nitauawa, nitadhulumiwa, nitafanywa hivi na hivi. Kwa watu kwa uoga ule watakuwa kimya. Na hivyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam anaendelea kusema, kisha hutamuona mtu yeyote ila atakuwa muoga tu, mwenye kujaa hofu, ametishika na ameshtushwa sana. Atasikia vya wengine pia, ataogopa, atakuwa katika mshtuko kila wakati. Ya Salman, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea, bila shaka wakati huo mambo fulani yatatoka mashariki na mambo fulani yatatoka magharibi. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea, basi ole kwa watu walio dhaifu, watu walio na imani dhaifu. Wewe ni Muislamu tu wa Ijumaa, wa Ramadhani na wa pilao, imani yako kama dhaifu, ole wako katika umma wangu kutokana na hayo ya magharibi, ya mashariki. Yakiingia watu wenye imani dhaifu, ole wao. Wakati huo wakubwa hawatakuwa na huruma juu ya wadogo, wala hawatawasamehe yeyote aliyefanya kosa. Wakubwa hawatakuwa na huruma aina yoyote kwa mdogo au mtu yoyote aliyewakosea wao. Miili yao, mwili wao utakuwa wa binadamu, lakini mioyo yao, nyoyo zao zitakuwa za kishetani. Ndugu zanguni, kweli hata mimi na wewe tukijiuliza, kweli yapo tunayaona. Mtu mwingine unaona ameuawa kwa kudaiwa shilingi 200. Mtu mwingine anauawa hata ametukana tu, amebishana na mtu, au umesema ukweli wanakuwa. Na haya ya mashariki na haya ya magharibi, ndugu zanguni, wewe utabaki na utamaduni gani? Wewe ni Mwafrika au wewe ni Muhindi? Wewe unataka ushike utamaduni wa mashariki, unataka ushike na utamaduni wa magharibi, na unataka wewe ubaki kama Mwafrika? Sasa utakuwa nani wewe? Au wewe ni Muhindi, wewe utakuwa nani sasa? Ndoona watu wengine wanaochana nywele zinasimama kama zile tunavyoona kwenye picha za nyani. Leo tunaiga tabia zote za wanyama. Tunaona kweli ni ufahari kwetu. Watu wanatembea uchi, wanaiga utamaduni wa magharibi. Ndugu zanguni, tuwe makini. Tujitambue sisi wenyewe kwanza. Sisi ni nani? Utamaduni wetu ni nini? Tabia zetu ni nini? Anaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Salman,
Wakati huo wanaume watawaashiki wanaume wenzao. Na wanawake watawaashiki wanawake wenzao. Ndugu zanguni, kweli mimi nimesikia sikushtushwa, wala wewe unayesikia ushtushwi, kwa sababu mambo haya sasa hivi duniani yapo ya ushoga. Hata serikali za wazungu za magharibi zinatulazimisha sisi tukubali ndoa za shoga. Ndio hayo tunalazimishwa, ni ya utamaduni wa magharibi, ni utamaduni wa magharibi, kwa sababu wao sasa hawana utamaduni, wamefilisika. Na sisi ambao tuna utamaduni wetu wanasema tutawasaidieni kama mtakubali ndoa za ushoga, mkikataa hatutakuwa na uhusiano mzuri pamoja nanyi. Ndugu zanguni, tujiepushe na mambo haya, na njia moja kubwa ya kujiepusha ni kuto kuangalia sinema kama hizo, kuto kusoma vitabu na makala kama hayo, na kuto kupa umuhimu mambo kama haya, ndio tutaweza kujinusuru na mambo haya. Ukishaanza kutumbukia humo, baadaye usiseme mimi nifanya nini, ni maumbile yangu. Hakuna cha maumbile. Kwa hiyo viongozi wa dini na viongozi wetu na wazee wetu na wakubwa wetu, ni wajibu wao kutoa elimu zaidi kwa watu, ili watu wajinusuru na mambo haya. Ndugu zanguni, namba 27, watoto wa kiume samahani, alhamdulillah rabbil alamin, watoto wa kiume watapambwa kama wanawake. Kwa nini? Utamwonduni wa nani huo? Wanaume watajifanya kama wanawake, na wanawake na wanawake wataonekana kama wanaume. Ndugu zanguni, mambo haya hayatokezei. Leo yapo. Na jambo la kusikitisha sana sana sana, utaona kwenye magazeti yetu ambayo yanapitiwa na serikali, yanaonesha picha wanaume wamevaa nguo za wanawake. Televisheni zetu, ziwe za watu binafsi, iwe hata ya serikali, utaona wanaonesha mwanamume katika mchezo wa TV amevaa nguo za mwanamke. Mwanamume amejipaka lipstick, amejipaka poda, na anaweka mipira. La haula wala quwwata, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hakika, ndugu zanguni, ni jambo la kusikitisha. Leo serikali yetu inasema, jamani, fundisheni maadili, tudumishe maadili. Na kweli haya ndio maadili? Magazeti, vitabu, redioni na hata televisheni wanaonesha mwanamume amevaa nguo za mwanamke, na wanaonesha vituko wanaigiza. Haya, ndugu zangu, ni muwe tahadhari sana. Haya mambo yote pole pole yanaingiza sumu katika akili zetu, ili tuwe wepesi kuja kukubalia fitna hizi kubwa za ushoga na kadhalika. Ingawaje hivi kidhahiri hatuoni. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapinga. Lakini kwa kupitia television na redio na magazeti na vitabu,
wanaonesha vitu hivi, wanaingiza kwenye akili yetu, wanatupotezea umuhimu wa utamaduni wetu. Kwa ndugu zangu, ni tusikubali tukemee mambo haya. Wanawake wanavaa suruali, mashati na kadhalika. Wanaume pia wanavaa magauni na sketi kama wanawake. Vitu kama hivi lazima tuvikemee. Kwenda mbele huko kutatufikisha pabaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, haya, hizi ni dalili za kiyama, ndugu zangu. Mimi hapa sizungumzii mambo mengine. Hizi ni dalili za kiyama. Sasa mambo haya sasa hivi yanatokea, yanatendeka, tunayaona. Kwa hiyo ujue dalili ya kiyama hii imekamilika. Kiyama iko karibu. Miaka mingapi nyuma ilikuwa haipo, kwa hiyo bado mtu akisikia hapo wakati ule alikuwa anashtuka. Sasa leo ukisikia wewe ushuki, unayaona. Hadi hapo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahli a'dahum.